Jana nikasema kwambia matunda yameisha. Nini? Matunda yameisha. Hivi kumu mndani naishi na mentu eh? Sasa sidi nikuonyeshe milioni nani. Bila utoa mentu wako, afu urudi nyumbani kwenu kawaambie mtakuongea. Unasema nini kimeisha? Hivyo unanifahamu vizuri mimi. Unanijua vizuri mimi. Eh? Yaani nimebaki toka juzi, utengeneze toka lini mhoteleza juzi mpaka sasa kuyatengeneza. Wewe unaongea na wewe. Nisamee dada. Naongea. Wewe. Mimi na mwili kama nguruwe. Wewe.
Unanijua vizuri mimi? Mlikuwa mnaongea nini huko? Unanijua vizuri mimi? Wewe, unanijua vizuri mimi? Na wewe mwanaume mwanaume bado ukifanya kazi kafu ndio umekaa kama mwanamke mwanamke tu baadaye ukafanya kazi zako zinazohusu unaenda kujikuta unafuata nini? Eh? Sasa leo ninashukuru nimewafuma live. Sasa yani tusifupishe tu maneno. Naomba nikae tu na kusema vile ambavyo vyake. Njia nyeupe. Huo mlango mloingilia naomba ni leo mtoke. Okay. Mmechupa kukaa na nini? Yaani nyewe mnaweza kweli mkakaa mkamdiscuss boss wenu, aniwalisha na wavisha, anawa yaani kila kitu anawahudumia mna. Tu si ndio mnafahamu mimi nilitoa wapi pesa kuja kufungulia hii bar? Wewe manager uko wapi? Wapi? Kwa hiyo mimi nimekuajiri kuja kufanya kazi au kwenda kutafuta nani kutafuta nani kutafuta chakula? Chakula hapo ule chakula kazi ndio ule chakula? Usinichanganye manager please, kama umechoka kazi naomba uondoke. Sitaki maelezo mengi. Umesikia? Ndio. Nilikuleta kuja ufanye kazi, sawa? Ndio. Unajua maana ya maisha wewe? Sasa kama unafahamu nini maana ya maisha, basi naomba ufuate wajibu wako ule kuleta hapa, si ndio? Msiache biashara yangu inazagazaga ovyo, vumbi tupo, amsafishi maua, amsafishe, amwagilizie nini sasa? Kwa hiyo mimi ndatoka nyumbani nje nimwagilizie maua. Tafanya wewe bosi. Tafanya wewe. Okay, fine. Lilian, ¿cómo
unasikiliza umekaa na wateja badala ya kuongea na bana. Hem toka bana hapa. Kama umetoka kazi nimeshakwambia fungasha mzigo wako uondoke. Unaniambia kesho langu mimi. Naomba. Ni kwanza kwa tulawane ili na uwe ndo kajaribishe. Inaweza nikapata soko sahihi. Au unaonaje? Kuhusu hilo? Ndio. Kwa sababu sasa ndio. Kwa sababu sasa ndio.